bwana, karibu katika chaneli ya Rome Yoga. Tunakupatia habari za hivi punde, breaking news, sealed and confirmed, mchezaji ambaye anamrisi FISTON Karara Mayele katika klabu ya Young Africans ametajwa rasmi. Anaitwa Hafiz KONDANI, kwa majina kamili kabisa anaitwa Hafiz KONDANI, ni mzaliwa wa Ghana, anacheza kama center forward, ana umri wa miaka 23, amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya Young Africans, akiwa atakuwa akikipiga vyema kabisa kwenye msimu wa 2023-2024. Hafiz KONDANI, KONDANI mshambuliaji hatari kweli kweli ambaye anaweza akawa mbadala wa FISTON Karara Mayele na kuzidi pia, kwa sababu ukiangalia alikuwa anashiriki ligi kuu ya soka ya nchini Ghana, alikuwa ndiye top scorer wa msimu wa mwaka 2022-2023 kwa magori 13, ingawa pia alijifunga gori moja, kwa hiyo jumla alikuwa na magori 11 la kujifunga, magori 13 ya kwake mwenyewe, lakini ndio alikuwa top scorer wa ligi hiyo ya Ghana Premier League. Timu yake aliweza kuifikisha nafasi ya tatu, timu yake ambayo inaitwa Bechem United, kabla hajajiunga na Young Africans alikuwa kwenye club inaitwa Bechem United, aliwafikisha nafasi ya tatu kwenye msimu wa 2022-2023, ambapo club hiyo ilimalizia nafasi ya tatu ikiwa na imecheza jumla ya michezo 34 ikiwa na magori chanya 16, manake ukichukua walio yafunga ukatoa waliofungwa walibakia magori 16. Hiyo ni goal difference maana yake, lakini walikuwa na jumla ya alama 54 wakiwa pia walikuwa ni nafasi ya tatu wakiwa wametanguliwa na timu kama vile Medeama ambayo ndo walikuwa nafasi ya kwanza, na Aduan Stars ambayo walikuwa nafasi ya pili. KONDANI ni mshambuliaji mzuri, ukiangalia mikimbio yake namna anavyo shambulia akiwa eneo la striking line, anafanya vizuri kweli kweli. Ukimlinganisha na FISTON Karara Mayele, huwezi ukasema kwamba hataweza kukava hiyo nafasi, ataweza kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia aliyekuwa anamfuata kwenye ufungaji wa mabao alikuwa na mabao 5 tu, lakini pia aliyekuwa anafuata alikuwa na mabao 2. Hafiz KONDANI ni mchezaji ambaye ana urefu wa mita 1.85, mita 1.85, huo ndo urefu wa mchezaji huyo, maana yake ni mrefu kweli kweli. Kimo chake sio mbali sana na FISTON Karara Mayele, ana nguvu, ana speed, ni Mgana. We just imagine ligi kuu ya Ghana, nchini Ghana unavyojua wa Ghana wanavyosakata kabumbu, lakini ndiye aliyekuwa top scorer na magori 13 msimu uliopita wa 2022-2023, akifikisha timu yake ambaye ilikuwa ni previous team kabla ya kujiunga na club ya Young Africans ambayo ni Bechem United. Lakini kabla ya kujiunga na Bechem United aliwahi kuchezea nchini Cyprus, Northern Cyprus, alikuwa anachezea timu ya Sirova, lakini pia klabu ya Bafu Uriku Yudu, hizo ndo baadhi ya timu ambazo aliwahi kuzichezea huko nchini Cyprus, kabla ya kurudi nchini Ghana kuichezea klabu ya Bechem United ambayo iliishia nafasi ya tatu kwa nguvu yake, kwa sababu alipachika jumla ya magori 13 na ndiye aliyekuwa top scorer. Kwa hiyo
unaweza ukaangalia kwamba Young Africans wamemleta mrisi sahihi wa Fiston Kara Mayele. Toa utuma maoni yako hapo, utuambie unaona ni vipi. Je, Hafiz Kondani atafanyaje? Atamrisi Mayele kiukweli ukweli au la? Je, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League itamkubali au itamtema? Ngoja tusubiri, kwa sababu unakumbuka pia wachezaji kama vile Stefan Azizki kuna sometimes hawaonekani fit, lakini wanapambana kweli kweli. Lakini pia mchezaji kama Moses Phiri alipata injury, unaona sasa hivi alikuwa amepotea potea mwishoni mwa ligi, lakini ameanza kurejea vyema kweli kweli, fitness yake imeanza kurudi vizuri. Kwa hiyo mwisho pia tuangalie pia, je, huyu Kondani Hafiz akijiunga na akina Skudu Makudu Bera akijiunga nao, nini kitaenda kujiri? Je, watafanyaje msimu huu wa 2023-24? Hafiz Kondani mgana huyu alivyokuwa akishiriki kwenye ligi hiyo, alipachika magori 13, nimekuisha kukuambia. Lakini pia alikuwa akichezea akiwa ni mshambuliaji kutoka club ya Bechem United iliyoshiriki ligi kuu ya Ghana. Yupo vizuri katika kupachika mabao kama alivyokuwa Fiston Kara Mayele. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, msiwazi sana kwamba Mayele kaondoka, bali uongozi wa Yanga umerejesha mshambuliaji maarufu kweli kweli ambaye alikuwa ni top scorer kwa magoli 13 katika ligi ya nchini Ghana, Ghana Premier League. Alipachika mabao 13, hizo ndo statistics zake. Ana umri wa miaka 23, kwa maana ya kwamba alizaliwa mwaka 1999. Hafiz Kondani bado ni kijana mdogo ambaye maana yake ana uwezo wa kukimbiza. Yuko hapo kwenye center forward, top striker, akishirikiana vizuri na Kennedy Musonda, akashirikiana vizuri na kina Makudu Skudu, kina Skudu Makudu Bera. Mambo yataenda sawa sawia. Lakini kwa huzuni, Young Africans wameweza kumachia mchezaji wao center mzuri kweli kweli ambaye alikuwa amekipiga kwa muda mrefu pale ya Nick Bangala Ritombo kuelekea klabu ya Azam FC. Ni wachezaji wawili mpaka sasa waliojiunga na Azam, Fei Toto na Yannick Bangala Ritombo. Thank you so much. Bye bye for now. Usahau kusubscribe.